ulimwengu. You are the light of the world. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi. People don't light a lamp and put it under a bushel. Bali juu ya kiango. But upon a lampstand. Nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. It shines to all people in the house. Vivyo hivyo. In the same way, nuru yenu. So let your light so shine. Iangaze mbele za watu. Let your light so shine before men. Na watu wayaone matendo yenu mema. Let people see your good works. Alafu wakimaliza, and after they do that, hamtawafundisha. You won't teach them again. Wao wenyewe. They themselves. Watamtukuza baba yenu. Will glorify your father. Sasa hapa kuna vitu kama vitano hivi. There are five things there. Moja. One. Haraka. Quickly. Wewe ni chombo tu cha utukufu wa Mungu. You are only a vessel of the glory of God. Usije ukatembea ukasema mimi ndo utukufu. You are just a vessel. Wewe ni chombo tu. I'm just a vessel and nothing more. When you done, please take your glory. I'm satisfied just to see you glorified. You are just a vessel. Wewe ni chombo tu. Mungu akikufanya katikati ya shule nzima ukatoka number 1. When God make you the first amidst all the schools. You have been used by God to glorify himself. Umetumiwa na Mungu ili Mungu ajitukuze. Mungu akikufanya umeenda kugombea ubunge, umegombea nini ukashinda? When God make you to win the election. You are just a vessel. Wewe ni chombo tu. Yani Mungu amekuchagua. God has appointed you. Aufunue utukufu wake kupitia wewe. To reveal his glory through you. Ukienda kwenye duka lako. When you go to your shop. Wateja wanaingia na kutoka. Customers are coming in and out. Wanafurahia. They are happy. Watu wanakuuliza. People are asking you. Ni nini? What is it? Umefanya nini? What have you done? Unawaambia ni Mungu tu. You tell it's only God. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. It's only for the glory of God. Hallelujah. Hallelujah. Kuna kiwango Mungu anafanya vitu kwenye maisha yako. There is a dimension God is doing things in your life. Usisubutu kujitukuza. Don't dare to glorify yourself. Acha yeye ajitwalie utukufu. Let he himself take his glory. In fact, you never glorify yourself. Kwa kweli utaweza kujitukuza mwenyewe. But the Bible says they will see. People will see. Biblia inasema watu wataona. They will never glorify you. Hawatakutukuza wewe. They will glorify God. Watamtukuza Mungu. Na mimi nadhani kuambie neno moja. I want to tell you one word. Kuna kauli utaanza kuzisikia kwa watu. You will begin hearing people saying something. Kuhusu maisha yako. About your life. Watakuwa wanasema kitu. People will be saying something. Na wakisema namna hii. When they say like that. Utakumbuka ya kwamba. You remember that. Baba yangu aliye mbinguni. My father in heaven. Anapewa utukufu. Is given the glory. Baba yangu aliye mbinguni. My father in heaven. Anapewa utukufu. Is given the glory. Sema amina kuliko jirani yako na iwe ya kwako. Amen. Anasema na watu wengine. And other people. Wataona. Will see. Alafu watamtukuza. And then they will glorify. Baba yenu. Your father. Hajasema waliookoka. He did not say only the born again people. Anasema watu waliowazunguka. The people surrounding you. Watawaona. They will see. Jambo la pili Bwana atakutumia wewe kujitukuza juu ya ulimwengu huu. Watu wa ulimwengu hawatakusaidia wewe ndio utawasaidia wao. People of the world will not help you but you will help them. Jambo la tatu utapofika kiwango hichi. The third point when you reach that dimension. Ngoja nikwambie hatari ya hiki kiwango ni kwamba let me see the danger kama suti yangu nilivovaa hivi. You see like you see I'm dressing my suit. Nikitengeneza alama hapa yoyote. If I put any stain on it. Inaonekana haraka. Will be so visible. Na maanisha nini? What do I mean? Be very sensitive. Kuwa makini. When you are walking with the glory of God. Unapotembea katika utukufu wa Mungu. It is very easy. Ni rahisi sana. For any defilement, any dot, kama ambavyo hii suit unaona nikivaa hapa, nikiichafua, ni rahisi sana. Unajua kuona watu, kuna mahali unafika era moja, kila mtu anafahamu. Eventually in a place, unafanya kosa moja tu. Kwa nini? Everyone knows. Because when you are operating under the glory of God, unapoenenda katika utukufu wa Mungu, you are operating under the light. You are under the light. Wewe upo chini ya nuru. Ndio maana Biblia inasema wakati huo kila mtu atakuona. And that's why the Bible say everyone that time will see. Wanachotakiwa kukiona kwako ni kumtukuza Mungu. What they're supposed to see in you is to glorify si God. Si kuona kwako na kujiuliza maswali juu ya Mungu. Not to see you and ask questions about your God. Unajua kuona watu ambao wanainuliwa wakishafika mahali pa juu, halafu unashangaa mambo machafu ya nasemwa juu yao. Haven't you seen people who are lifted when they are up but things begin to go wrong. Ambao dosari. This is the time of their stains. Zinaonekana haraka. Their dots are seen. Listen quickly. To me very careful. Sikiliza kwa makini. Na ndio maana ni muhimu sana ujue kuomba sala ile inasema heri aliyesamehewa dhambi.
Blessed is the one whose sins are forgiven and whose transgressions are concealed. There's a point to which God has forgiven you. You are under the glory where every error you commit, it will become open. And they bring it out and say, ah. Say, anasema ameokoka. Anasema, oh, he says he's born again. Ona. Now see. Ona. See this. Ona. See this. Ni muhimu sana kujifunza. It's very important to learn. Si kila mtu anajua ya kwamba kuna toba zingine. Not everyone knows that some of the repentance. Na moja ya njia ya toba is to repair the damage. One of the way of the toba ni kurekebisha madhara. There are repentance angle. You must repair the damage because every sin, it has its own damage. Kwa sababu kila dhambi ina madhara yake. Yesu alipokaribia kutukuzwa, when Jesus was about to be glorified, kupelekwa msalabani, to be taken the cross, kuna statement moja alisema. There is a statement that he said. Alisema hivi. He said thus. Tazama. Behold, mkuu wa ulimwengu huu, the Lord of this world, anakuja kwangu, is coming to me. Lakini, but hana kitu kwangu. He has got nothing against me. Anamaanisha nini? What does he mean? Anamaanisha ya kwamba anaona namna atainuliwa. It means that he saw the way he will be exalted. Lakini hana kitu chochote anacho share na shetani. But he has got nothing sharing with Satan. Ninaendea msalaba, lakini mimi binafsi, I'm going the cross, but I personally, sina dhambi niliyoifanya. I've committed no sin. Nabeba dhambi za watu wengine. I carry sins of other people. Kiingereza anasema, he don't have anything common to me. You can be a believer. Unaweza kuwa mwamini. And there are things that is common to you with Satan. Na kuna vitu. When the time of manifestation comes, Satan will say, hey, we have something common. Satan anasema kwamba kuna kitu wewe na mimi tunashare. Jana nilikuwa nahubiri hapa nikasema. Yesterday I was preaching here and said, kuangalia picha za ngono kwa mfano. Watching pornography for instance, si tu ni kuangalia. It's not only watching, ni ibada kamili ya kishetani. So kuna watu wengine ambao, so there are other people, wamejikuta wamenajisika, they found themselves being defiled, kwa kuzuria ibada za kishetani, by attending demonic services. Anamaliza Goba Center, they finish in Goba Center, kwenye ibada ya Mungu, from the service of God, anaenda na kwenye ibada ya mashetani, they go back home to the service of the demons. Anamaliza, and he finish that too. Hajui ya kwamba anaharibiwa. He does not know that it's been destroyed. Ikishafika wakati wa kuinuliwa kwako, when it comes the point of you to be exalted, shetani huwa anakuja kuangalia what kind of common thing you have with him. Satan comes and says, mambo gani wewe na yeye mnashirikishana? Angalia maandiko yanasema nini. See what the scripture is saying. Mkuu wa ulimwengu huu, the ruler of this world, you aja kwangu, is coming to me. Wala, but hana kitu. He has got nothing common with me. Nothing common. Hakuna kitu you are sharing with Satan. That unashirikishana na shetani. Tunapoingia kwenye kiwango hichi cha utukufu. When you get into this glory, make sure. Achikisha. Decide from your heart. Kutoka moyoni mwako. I have anything common. Kwamba sina kitu cha kufanana with Satan. Na shetani. If I was a liar, kama nilikuwa mwongo, lying is a sign of something common with Satan. Uongo ni namna fulani ya kufanana na shetani. Fornication is a sign of something common with Satan. Uzinzi ni ishara ya kitu fulani kufanana na shetani. Stealing things is a sign of having something common with Satan. Kuiba vitu ni mfano kushirikiana na shetani. Yesu anatoa statement hii siku chache kabla ya kuendea. Jesus is giving this statement a few days before taking the cross. You aja kwangu mkuu wa ulimwengu huu. The ruler of this world is coming now. Lakini hana kitu. But he's got nothing in common kwangu to me.